Oke. Basi watu wa Mungu, tunawakaribisha katika somo ambalo tumeona ni vyema tuweze kuitoa kwa sababu ya uongo wa ajabu unaoendelea duniani, na haswa uongo ambao unaendeshwa na wale watu ambao leo watu wamewatengemea kama wachungaji. Tumeona ni vyema tuweze kuwakaribisha ili tuweze kuwa na somo ambalo sisi hatutaki kupendeza wanadamu, bali tumpendeze Mungu anayetupima mioyo yetu, kwa sababu watu ni lazima waonywe historia ya dunia karibuni inapofungwa. Nataka niweze kumkaribisha mtumishi Shandrack aweze kujitambulisha majina yake, alafu baada ya kujitambulisha majina yake tutaweza kuomba, na baada ya kuomba tuingie katika fundisho lenyewe, na hili tuweze kuonya dunia, maana historia ya dunia karibuni inafungwa. Kwa majina ni kama tu vile mnavyojua, mimi naitwa mtumishi Patrick, nampenda Yesu kama Bwana, na tukaona ni vyema tuweze kuleta somo. Kwa hivyo na mkaribisha tu mtumishi aweze kuwa na mambo mawili, aongee jina lake, alafu aombe tuingie katika somo. Mtumishi, karibu. Asante sana mwalimu wangu. Asante. Kwa majina ni Shadrack Kabaja. Karibu mtumishi katika ujumbe huu wa Present Truth. Na nawakaribisha katika fundisho kuu ambayo tumepatia mada uongo wa wachungaji kabisa. Na kabla tujaanza, acha tumenyenyekea ili tupate maombi. Asante mwalimu wangu. Tunaomba. Mtakatifu Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru, umetulinda, umetupa uhai bila malipo hadi usiku hii tumefika. Tunapoona yanayoendelea dunia, wengi wamepotea, wengi wamepofushwa, na sio kwa kupenda kwao, ila kwa sababu ya kufuata imani mbalimbali ambayo bado uchunguzi wao hawajui unatokea wapi. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunapotaka kuanza kufundisha fundisho hili, ili wengi wafunguke macho na warudi katika msingi wako wa ukweli wa Biblia. Roho wako Mtakatifu azidi kuwa na msikilizaji na yule ambaye anayetuona wakati huu, na pia sisi, Roho wako Mtakatifu atuongoze, na katika jina la Yesu Kristo tumomba tukiamini. Amina. Amina, amina, yes. Amina mtumishi. Yes. Tunawakaribisha wapendwa, ambapo hatutakuwa na somo mrefu sana, tutajaribu kuwa very brief, ndio ili watu waweze kuelewa je tunasema nini, kwa sababu hatuondoki katika manda ambayo tunaizungumzia. Watu wa Mungu, tumekuwa tukionya watu wajiepushe na wachungaji, lakini watu hawataki kutii, kwa sababu watu wameweka akili zao kwa wachungaji kwamba wako na ukweli. Lakini nataka nikuonyeshe, Mungu amekataa na akawa ametuonya ya kwamba tusiweke mawazo yetu ama akili zetu kwa mtu, tutapotea. Kwanza naomba tusomewe kitabu cha Yeremia. Yeremia 17 mstari wake ni 5. Nikuonyeshe Mungu amekataa tukiweka akili zetu kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wazima, unastahili unjisomee Biblia, na unastahili unjifanyie uamuzi wako ndani ya Biblia na ndani ya maisha yako. Lakini inashangaza leo, watu wamechukua wachungaji ni kama ndio wanaongea na Mungu. Wewe hauongei na Mungu na una uwezo wa kuongea na Mungu. Hivi hali Biblia, Mungu amesema tusome na tuelewe. Alafu Mungu anasema tujionyeshe ya kwamba sisi ni watumishi katika nyumba ya Mungu. Alafu tujionyeshe ya kwamba Mungu ametukubali. Wewe kama hujafikia hapo ya kujua wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu amekukubali, ninaweza kuwa na huruma nyingi sana. Yaani wewe unastahili kujua wewe ni mtoto wa Mungu
na Mungu anaweza kukusikia bila hata kuhitaji msaada wa mtu awaye yote. Mimi sisemi wachungaji ati ni wote, lakini 90% 85% ya wachungaji tulio nao sasa hivi Mungu mwenyewe hawadhamini. Na watu Mungu akawa ametuonya hivi ya kwamba tusiweke matumaini yetu kwa mwanadamu. Soma hiyo Yeremia 17 mstari wake ni 5. Sikia vile Mungu anavyosema. Pumzi ya Mungu inasema. Na usome kwa sauti mwalimu wangu. Bwana asema hivi. Ati Bwana asema hivi. Amelaaniwa mtu yule. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Anayemtegemea mwanadamu. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Anayemfanya mwanadamu kinga yake. Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amemwacha nani? Bwana. Ndio. Inaendelea msiki. Hebu sikia. Tunaonyo ya kwamba amelaaniwa mtu anayeweka mawazo kwa mwanadamu na anamsahau Mungu. Leo tunaishi dunia ya ajabu. Watu ambao wameacha Mungu na badala ya kusoma Biblia na kujisomea Biblia wanakuwa watu wa kuamini kila kitu kimezungumzwa na mchungaji. Mwalimu, ndio. Umeona hivyo kama mimi? Aibu sana, ajabu sana. Jambo la kushangaza. Shangaza sana leo tunaona imani ya watu wengi iko kwa mchungaji. Kabisa. Unasikia mtu anasema mimi mchungaji aliniambia hivi, si Biblia imeniambia hivi. Sio Biblia imesema hivi. Sasa unaona wanaoongoza ni wachungaji, sio Biblia. Sio Biblia. Imani mingi inasema pastor alituambia hivi. Alisema hivi. Bishop alituambia hivi. Ndio. Si ati Biblia imeandikwa hivi. Ehe. Wana imani yao iko kwa nani? Kwa mchungaji. Mchungaji. Na kitu ambacho ni hatari sana. Mchungu sana. Mwalimu tunataka tuonyeshe atua tu kidogo. Mm-hmm. Tuonyeshe kama kuna watu walikosea. Mm-hmm. Katika enzi ya zamani. Mm-hmm. Ya sasa. Mm-hmm. Na watakao kosea. Mm-hmm. Historia dunia ikifungwa. Mm-hmm. Ni watu tunaotengemea watulishe katika mambo ya kiroho. Ndio. Kwanza. Mm-hmm. Mungu ameweka hii mambo wazi. Mm-hmm. Ya kwamba watu watapotea. Mm-hmm. Kwa sababu si wasomi wa maandiko. Sijui kama tunaweza toa tu ushahidi eh? Ndio. Mathayo 22 mstari wake ni 29. Pumzi ya Mungu inasema 22:29 ya Mathayo. Ehe. Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia, "Mwapotea ati? Mwapotea kwa kuwa amyajui maandiko." Asante. Mm-hmm. Kwa hivyo Mungu anasema mm-hmm. watu watapotea kwa sababu hawajui maandiko. Ndio. Kwa hivyo mpendwa, inaonyesha ya kwamba ni lazima uweze kujua maandiko na ujue Biblia inasema nini ukweli. Hili usinje ukapotea kwa sababu mwalimu wangu. Ndio. Tunaona kuna watu wengi walitegemea watu na wakapotea. Kweli. Kwa mfano. Mm-hmm. Wakati Musa alitoa wana wa Israeli hinji ya Misri, ndiyo, kulikuwa na wachungaji marabili, kulikuwa na Musa na kulikuwa na Dathan na Kora. Ndio. Si walikuwa wametoa wana wa Israeli katika hinji ya Misri kabisa. Musa akapanda mlima mlimani. Ndiyo. Si walidai kuwa Alan si alidai kuwa ni kiongozi kweli. Je? Si unaona aliingiza watu katika ibada ambayo Mungu haitambui sana. Ya masanamu kabisa. Na wakatengeneza dama na wakaanza kuiabudu. Unaona mwalimu wangu eh? Ehe. Sasa watu kwa sababu watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Mm. Na Mungu anasema kipindi cha mwisho watu ambao hatutasoma Biblia tutadanganyika. Na nataka kwanza leo ni kuonyeshe kama kuna watu Mungu hawadhamini ni wachungaji. Wewe endelea kudhamini wachungaji, lakini Mungu hawadhamini wachungaji. Sababu ndio hii. Isaia 56 mstari wa 10. Tunaanza safari. Sikia. Tunaanza safari. Mungu ametuonya. Wachungaji wa wote hawa wengi wamegeuka. Wewe ukisikia mchungaji yoyote analipwa pesa hivi cash. Kazi ya Mungu hatunjapatiwa kazi ya Mungu tuwe tunalipwa. Mungu alikataa na akakataa katukati. Sasa watu wakawa wamebadilisha ujumbe wa Mungu na hawawezi kuhubiria watu ile kweli kwa sababu ya pesa. Waacha usikie. Isaya 56 mstari wa 10. Pumzi ya Mungu inasema, "Twende. Walinzi wake ni vipofu." Ati Mungu anasema walinzi wake ni vipofu.
Wote pia hawana maarifa. Ati hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu. Mungu anasema wote ni mbwa walio bubu. Hawawezi kulia. Hawawezi kulia. Huota ndoto. Na upe huota ndoto. Ulala. Ulala. Upenda usingizi. Upenda usingizi. 11. Ehe. Naam. Naam. Mbwa hao wanachoyo sana. Ati Mungu anasema mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Na hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji. Ate. Hao ni wachungaji. Rudia. Hao ni wachungaji. Ati Mungu anasema hao ni wachungaji. Wasioweza kusikia neno. Oh. Wasioweza kufahamu neno. Kufahamu neno. Ati Mungu anasema hao ni wachungaji. Wasioweza kufahamu neno. Hmm. Ambao sasa tumeambiwa watu badala ya kutengemea neno wanategemea wachungaji. Sasa sikia, kwanza Mungu anawaita hao ni mbwa walio mbubu na hawawezi kuota. Watu mbwa ndani ya Biblia inasimamia wachungaji wasioweza kufahamu neno. Kwa nini? Kwa sababu wamengeuka upande. Mwalimu rudia hapo, nataka urudie hapo. Usikie sababu ndio gani, maana hapo kuna point eh. Naam. Naam. Mbwa hao wanachoyo sana. Wachungaji hao Biblia inasema wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Na hawashibi kamwe. Na hao wachungaji? Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wasioweza kufahamu neno. Ukweli. Wamengeuka wafuate njia zao wenyewe. Wenyewe. Sasa watu wa Mungu, jambo ambalo tunastahili kujiuliza ni hili. Ya kwamba wakati wewe umeweka akili zako kwa mchungaji, wakati Mungu hanja mudhamini ya kazi yake, sasa wewe unaelekea wapi? Je, Yesu alituambia haje kuhusu wachungaji? Manabii walituambia nini kuhusu wachungaji? Watakao kuwa kipindi cha mwisho walituambia nini? Sikia Yeremia 50 mstari wa 6. Sikie ni watu wa Mungu, watu waache kuota mchana. Kweli. Watu waache kuota mchana. Na tuna waache tuone. 56 kitabu. Ni watu wangapi leo ni akina nani wamechangia watu wa Mungu kupotea? Maana Mungu hako na kondoo zake. Halafu anashangaa ukondoo wa Mungu wamepotea. Na Mungu anashangaa kwa sababu wamepotea kwa sababu hawajui maandiko. Sasa badala ya kusoma wao wanafuata watu wachungaji, maana wamesomea biolojia na wasome Biblia. Sasa zikia Mungu, je tulize Mungu, je leo ni akina nani wamechangia kondoo wa Mungu kupotea? Soma Yeremia 50 mstari wa 6. Inasema, twende. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Ati Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Ati wachungaji wao wamewapoteza. Ati katika Yeremia 50 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Mwalimu wangu, inaendelea na wamewapotosha milimani. Wamepotosha watu wa Mungu milimani. Wamekwenda toka mlima hata kilima. Ehe. Inaendelea na kusema. Ehe. Wamesahau mahali pa kupumzika. Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Unaona? Kweli. Sasa Mungu anasema watu wangu, hebu kama kuna fungu ambao watu wa Mungu angekuwa wanafikiria. Ni Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Ati Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Mwalimu wangu, ndio. Ushahidi wa 3. Isaya 9:16. Maana watu wa Mungu, kuna wale watu ambao wanawaongoza sasa hivi. Mwalimu wangu soma. Isaya 9 mstari wake wa 16. Inasema, sikia mpendwa, kwa maana tuache kuota mchana. Ehe. Kwa maana Biblia inasema kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakosesha. Wanaoongoza watu hawa ndio wanaowakosesha. Na hao walioongozwa, na hao walioongozwa, na watu hao wameangamia. Asante. Kwa hivyo Mungu anashauri, anasema hivi, watu wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha.
Alafu wale walioongozwa na watu hao, Mungu anasema wamepotea. Wamepotea. Mwalimu wangu. Unajua lazima Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa tuwekimisha katika haki na kweli kabisa. Unaona? Kwa hivyo Mungu anaposema, na ndio maana unaona wachungaji leo wanahubiria watu mafundisho ya ajabu, toa ubarikiwe. He? Utajenga nyumba. He? Utaendesha gari, mahubiri mazuri. Ya amani. Mwalimu wangu, kwani tumeitwa tuhubirie watu mambo ya amani? Hapana. Biblia inasema wakati tusemapo kuna amani, unastahili uongope sana mchungaji anayekuhubiria habari ya amani. Kwanza mwalimu wangu, kwani Wathesalonike wa kwanza 5:3. Sikia. Tunaambiwa ya kwamba mtu yeyote anakuambia anakuhubiria mahubiri ya amani, hati dunia hii iko na amani. He, toa ubarikiwe. Utaendesha gari, watu watasoma, utapanuliwa. Sijui kama umesikia hiyo ya kupanuliwa. Utabaliki. Watu wanaambiwa watapanuliwa. Utapanuliwa, utakuwa tajiri. Mwalimu wangu, wewe umesikia kitu kama hizo? Nimesikia mingi sana. Mambo ni unahubiriwa utajiri wa dunia kabisa, jinsi utakavyotajirika kabisa mwalimu, lakini sio jinsi utakapo jinsi unaweza kujiandaa kumlaki Mungu mawinguni. Mawinguni ni tu ile jinsi utakavyokuwa tajiri. Utaishi maisha matamu. Ingawaje hata ufanye dhambi haja, lakini wewe unahubiriwa tu jinsi utakavyoishi maisha mazuri. Juzi nilifanikiwa kwenda kanisa moja mwalimu wangu, nikaenda nikashangaa watu hawahubiriwi dhambi. Yaani watu hawahubiriwi dhambi. Watu wanahubiriwa vitu vinaitwa prosperity gospel. Nilienda kanisa moja nikashangaa. Shuga kote. Watu wako na trosa, wako na migogowasi, wamepaka Q-tex, vitu kama hizo. Ninashangaa, ha? Hawa watu. Kwani tumetumwa tuhubirie watu nini? Jeremia. Isaiah 58:1. Mungu ndio maana anasema tupaze sauti na tusinyamaze. Mwalimu wangu, usisome usikie. Tumeitwa tuhubirie watu kwa Isaia kwanza, weka hapo kwanza tusome. Tuulize Mungu, kwani umetutuma tuhubirie watu amani? He? Na ninakwambia ukweli, ukiona mtu yeyote anakuhubiria ati venye utabarikiwa, utaendesha gari, venye utapanuliwa uende wapi? Dunia gani mwalimu wangu? Dunia ya Mungu inaanguka, ya watu inapanuliwa. Soma hiyo 58:1. Inasema, sikia, piga kelele usiache. Biblia inasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Ati tunaambiwa tupaze sauti kama tarumbeta. Waubirie watu wangu kosa lao. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Asante. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu ametumana sasa watu waweze kuhubiriwa. Ati Biblia inasema tupaze sauti kama tarumbeta kabisa. Tuwahubirie watu kosa lao na dhambi zao. Zao. Lakini mwalimu, leo wachungaji wanahubiria watu amani. Hebu nikuulize swali. Ndio. Mwalimu wangu, nikuulize swali. Yes. Kwa mfano. Watu ukihubiria mtu kuhusu, kwa mfano kama Yohana angekuwa anahubiria watu, toheni mbarikiwe. Utaendesha gari, utapanuliwa. Na kwa nikuulize swali, angekatwa kichwa? Hebu soma Mathayo 13. 14:1-3. Angekatwa kichwa. Ati utakuwa tajiri. Watu wametoka katika mahubiri ya mitume ambayo ilikuwa wanahubiri, watu wanaumia sana mioyoni mwao. Mwalimu wangu, ndio. Wa mitume walihubiria watu wakaumwa sana mioyoni mwao. Si ujumbe kama hizi jumbe ninasikia. Utapanuliwa dunia gani? Mwalimu wangu, hebu soma hiyo Mathayo 14 mstari wa Mathayo 14:1-3. Inasema, soma. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu kabisa, akawaambia watumishi wake, ndio hayo mambo ndio Yohana hayo huyo ndiye Yohana Mbatizaji. Soma. Amefufuka katika wafu, na kwa huyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Soma. Maana yale Herode alikuwa amemkamata Yohana. Sikia. Ati Herode alikuwa amemkamata Yohana. Nikuulize swali kabla hatujaendelea. Kama Herode Yohana angeenda ubilie Herode, amwambie utabarikiwa, utapanuliwa. Nikuulize swali, hata ukitumia akili kidogo mwalimu wangu. Angekamatwa na Yohana na Herode. Hata angepewa kazi kwa. Si angepewa chips? Ndio.
na aweko kwa ngorofa ya juu, apelekewe afya na soda. Ndiyo. Mwalimu wangu soma usikie. Watu waache mchezo. Akamfunga? Akamfunga. Akamtia gerezani. Sikia vile alimuambia. Kwa ajili ya Herodia. Mke wa Filipo nduguye. Kabisa. Kwa sababu Yohana alimuambia. Sikia topic. Sikia topic mahali iko ama point mahali iko. Kwa sababu Yohana alimwambia mfalme Herode si halali kwako kuwa naye. Ati si halali Herode wewe kuwa na mke wa ndugu yako. Mwalimu wangu nikuulize. Ujumbe huo uko tofauti na ujumbe ambao unahubiriwa sasa? Tofauti sana. Uko na tofauti kabisa. Toba, ninakuuliza swali, ninarudia tena msikilizaji ili ukue na akili. Maana Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 15:32. Biblia inasema tumieni akili kama ipasavyo. Sasa nataka utumie akili mpendwa msikilizaji, nikuulize swali hivi. Swali fupi tu. Kama Yohana angeenda kuhubiria Herode, toa utabarikiwa. Utapanuliwa. Utaendesha gari. Utajenga mangofroba na nini na nini. Nikuulize shamba lako hama ng'ombe mapacha itazaa kama leo siingie sande tano za wachungaji. Ati watu wataambiwa watapanuliwa shehe, mbuzi itazaa, hata kuku nilisikia wengine wakisema hata kuku itataga mayai ngapi? Tatu. Uongo. Yaani watu wanapenda uongo kuliko ukweli, mwalimu wangu. Ati Yohana aliambia Herode si vyema kuwe na mke wa ndugu yako. Mwalimu wangu. Leo watu wa, nikaenda sasa hiyo kanisa nilikuwa nakwambia Nikashangaa kuona watu wamejaa, kanisa imejaa. Lakini wakoja nikwambie, watu hawajui. Hati Yesu akikuja leo, watu hawajui ni nini kitafanyika. Kwa sababu watu wanafikiri kwenda makanisani ati ndio qualification ya mbinguni. Yesu alitukataza na akatuambia hivi. Mwalimu wangu. Sasa ujumbe huu unaitwa ujumbe prosperity gospel. Soma sasa Wathesalonike wa 2:5-3. Watu wanahubiriwa amani, amani ambayo haiko na hawa wachungaji. Mimi siwezi kuamini mchungaji. Hatari sana. Na mimi siko hapo. Ninaamini Biblia maana Mungu amenipatia Biblia nisome na nielewe. Mwalimu wangu soma sasa Wathesalonike wa 2. Wathesalonike wa 2? 5:3. Sikia mpendo, watu waache kuota mchana. Watu wamekataa Biblia. Watu wanadai kwenda makanisani lakini wamekataa Biblia. Nitakusomea saa hii, sikia. Ni Wathesalonike wa kwanza? Wa kwanza 5:3. 5:3 inasema? Sikia. Inasema wakati wasemapo? Wakati wasemapo kuna amani na salama, kuna amani na salama. Mwalimu wangu hiyo kanisa nilikuwa. Watu walikuwa wamejazana. Si ndio? Ndio. Watu wamevaa hearings, matrosa, mamini skirt. Alafu watu mchungaji huo huyo yani hawezi kutaja kuvaa skirt, yani mini skirt ni vibaya kuweka hearings. Na hizi vitu angalia, ngojea Jumapili uone. Mwalimu wangu, watu wanaenda kanisani na hizi hearings. Sasa sikia. Ati Biblia inasema wakati watu wanapoambiwa ya kwamba kuna amani, soma mwalimu usisome. Inaendelea na kusema nini? Inasema Wathesalonike wa kwanza 5:3. Wathesalonike wa kwanza 5:3. Inasema soma. Wakati wasemapo kuna amani na salama. Wakati watu wanasema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo. Ndivyo uharibifu utakapowajia ghafla. Inaendelea na kusema kama vile utungu, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Mwalimu wangu, si Mungu ameweka? Unaona saa hii watu wa Mungu, acha niwaambie, watu wa Mungu wamedanganyika kweli. Na Mungu anasema watu wa Mungu, watu wa Mungu, maana Yeremia, naomba urudie tena Yeremia 50:6. Watu wasikie vizuri tu. Rudia Yeremia 50:6. Yeremia 50. Watu waendelee kuamini, wachungaji wako na ukweli, waendelee kuamini.
Watu waendelee kuamini. Inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Ati watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Wachungaji wao wamewapotea? Wamewapoteza. Sasa hawa watu wanaitwa, Mungu anasema wachungaji wamewapoteza. Na watu hawafikirii, kwani Mungu, kwa nini hajadhamini? Wewe ni wewe umedhamini mchungaji, Mungu amdhamini. Kwa maana wachungaji wengi, tumesoma katika Isaya 56:10 Biblia ikasema, wamengeuka upande kwa sababu ya pesa. Ya pesa, kwani mwalimu wangu, Mungu alikusudia tulipwe katika kazi yake? Hapana. Sizai ukienda kuombewa, unaona mtu anakuitisha pesa. Ati ukitaka kuona mchungaji, niliona watu wanapanga laini kubwa huko, unaambiwa ati ulili ili uombewe, lazima uone mchungaji, ufanye booking ya 1,000, wengine 5,000. Kwanza huyu nani, sijui anaitwa aje. Una book. Yaani una book appointment, Sasa nikuulize, hiyo ni Biblia gani? Kwani tuliambiwa tukiombea watu tuwe tuna nini? Mwalimu wangu, tunabuka appointment. Alafu ati ni lazima uende na 2,000. Ati amekuwa Mungu, si ndio? Mwalimu wangu, Mathayo 8:10. Tumeambiwa. Yaani watu hawasomangi Biblia. Mwalimu, kwanza ungenisomea kwa nini watu watapotea mbinguni? Mathayo 22:29. Na hiyo ndiyo sababu watu watapotea mbinguni na yaani hawataonekana mbinguni. Inasema Mathayo 22:29. Inasema watu hawasomangi Biblia, wanasomanga simu na Twitter na Facebook, vitu kama hizo, alafu WhatsApp, watu wako busy huko. Mwalimu wangu, soma. Yesu akajibu, akasema, twende. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Ati mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Na hiyo ndio sababu nyingi itafanya watu wapotee mbinguni, mwalimu wangu. Kweli. Kwa sababu watu hawajui maandiko. Mtu anapokuambia kuja na 2,000, watu, mwalimu, si Mungu anaona tukiwa wafumbavu sana, watu wakiwa wafumbavu sana. Ama tutoe ushahidi, Jeremia 4:22. Mungu anashangaa sana, anaona tukiwa wafumbavu sana. Wanjinga, Mungu ametupatia Biblia na hatutaki. Si unaona Mungu anatuona aje? Sikia, usiseme ni mimi. Utofautishe mimi kusema na Mungu kusema. Mwalimu, hebu soma. Je, kuna uwezekano Mungu akuwe anatuona tukiwa wanjiga? Mwalimu wangu, 4:22 Jeremia. Jeremia, na usome tu kwa sauti kidogo. Inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Inasema ni wapumbavu ama ni werevu? Ni wapumbavu. Ni wapumbavu, Soma. Hawanijui. Wanajua Mungu ama hawamjui? Hawamjui. Soma. Ni watoto waliopungukiwa na akili. Mungu anasema, sikia mwalimu wangu, Mungu katika Jeremia 4 mstari wake ni wa 22. Mungu anasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu na hawanijui mimi, mwalimu wangu. Na si wangejua, kama wangesoma Biblia si wangejua Mungu kweli? Mwalimu wangu, kama wangesoma Biblia wangekuwa anajua Mungu. Kuna mtu angedanganyika? Hakuna mtu angedanganyika tamu. Lakini leo watu wamekataa Biblia, wakakubali wachungaji. Na wachungaji wenyewe sasa wamekuwa kama stock ya wachungaji. Mchungaji anamfurahisha kidogo na injili, na wengine wanacheka baadaye. Yaani injili, nimeenda makanisa nikashangaa mwalimu. Mchungaji anahubiria watu mambo ya kucheka. Ni kama hii inaitwa sijui nini show. Inaitwa comedies. Sijui nini hiyo inaitwa, sijui. Hata sijui. Unaona watu, mchungaji ana kanisa hiyo ikitoka huko. Ati hii kanisa ilikuwa mzuri. Mchungaji ametuchekesha. Unacheka saa ngapi? Endeleeni kucheka. Watu waendelee kucheka. Historia ya dunia inafungwa karibuni. Mwalimu wangu. Sasa unajua Mungu anasema nini? Watu hawajajengewa misingi ya kweli. Sasa soma. Mungu, si nimekwambia nimeona watu wanambuka appointment, Kwani tumeitwa tukahubiria watu ama tukaombea watu na pesa? Mathayo 18. Hajikuombea mtu ni 1,000? Moja. Mwalimu, wewe ulisikia wapi? Ulisoma Biblia gani?
inashangaza sana. Mwalimu wangu, nyakati za mwisho mtumishi. Ehe. Na tunaona hizi nyakati za mwisho wengi bado wamepofushwa na viongozi wa dini. Kabisa mwalimu wangu. Wanaona kile kitu ambacho pastor amesema, pastor bora nifurahishe. Ehe. Ama niombee utajiri wa dunia. Kabisa. Hiyo kitu mtu anaona kwa sawa na. Ni cha ukweli. Hatujui kwamba Mungu haezi kutubariki katika dhambi. Kabisa, hawezi. Unajua pia shetani anaweza bariki mtu, anaweza kupatia mali ya dunia kupofushe macho uendelee katika dhambi. Katika dhambi. Lakini Mungu anabariki watu katika ukweli. Ehe. Kabisa mwalimu wangu. Mathayo 18. 18 linasema. Mwalimu wangu soma. Pumzi ya Mungu inasema. Twende. Pazeni wagonjwa. Pazeni wagonjwa. Fufueni wafu. Fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma. Takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Toeni pepo. Mmepata bure. Mmepata bure. Toeni bure. Asante mwalimu wangu. Biblia inasema. Inasema ati tumebarikiwa bure. Mungu ametubariki bure na kipawa cha kuombea watu, kuponya wagonjwa bure, tutoe bure. Lakini leo mwalimu wangu, unaona? Unalipisha, unaambiwa kuna kitambaa ya upako, unaenda nayo unalipa. Unachukua mafuta, mafuta ya upako unanunua bei kali unalipa. Kabisa mwalimu wangu. Mchungaji na kikuja lazima fare na kila kitu apewe na alishwe vizuri. Kabisa. Yaani kila kitu ni pesa. Ehe. Sasa ni kama wachungaji wamekuwa kama sisi tumekuwa kama mali yao. Mali yao. Tunatoa ili tubarikiwe. Tunatoa ili tubarikiwe. Tusipotoa atubarikiwi. Ndio maana hadi nafika mahali makanisa mengi hadi wanaekeana goal. Wale ambao wamefika goal wametoa pesa ya juu. Kabisa. Naona hao watabarikiwa sana. Na watu wana, yani unaona mtu anatoa pesa ili abarikiwe. Mwalimu wangu, si tutoe mfano kwa mfano Si kuna watu walibarikiwa walifikiri wakati wa mitume na huko nyuma Kuna watu walifikiri mambo ya Mungu huwa inatolewa pesa. Kabisa. Ndio? Katika Matendo ya Mitume 18:18. Si ndio? Si kuna watu walifikiri hivyo? Ndio. Mwalimu ambaye hebu soma usikie vile waliambiwa. Mambo ya Mungu ni mambo tumepatiwa free. Si hai. Watu tumepiga hatua ya ajabu. Mwalimu wangu soma usikie. 8:18. 8:18. Kuna watu walifikiria mambo ya Mungu unaweza kutoa pesa ili uombewe. Nikuulize swali mwalimu wangu ndio. Haya soma hiyo kwanza usikie. 8:18. Watu walifikiria kama leo vile watu wanaenda kutoa 1,000, 1,500 waombewe na mchungaji. Unaombewa na shetani. Mambo ya Mungu katika Mathayo 18 Mungu amesema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, umepewa bure, toeni bure. Sawa? Mungu anatoa mambo yake bure. Haya. Sasa huyu naye katika Matendo ya Mitume 8:18 inasema aliona watu wanafanya miujiza akina Petro, akataka kutoa pesa apewe hiyo kipawa. Si ndio? Mambo ya Mungu ni ya bure. Sikia soma 8:18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona watu wamepatiwa Roho Mtakatifu. Mtakatifu kwa kuwekwa mkono na kwa kuwekewa tu mikono na mitume. Akataka kuwapa fedha akisema. Akataka kupewa pesa akisema, "Nipeni na mimi uwezo huu." Na nipeni Nipeni na nipeni na mimi uwezo huu. Ili kila mtu nitakayeweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Ndio. Lakini Petro akamwambia, Fedha yako naipotelee mbali. Bali na wewe kwa nini? Sikia hapo chini kwa nini? Kwa kuwa fedha, Paulo hakuchukua pesa. Alimwambia pesa yako potelea mbali nayo. Kwa nini? Kwa kuwa umedhania ya sikia. Kwa maana unadhania ya kwamba Karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Yapatikana kwa mali. Mwalimu wangu, si Petro angechukua pesa aende akanunue vitu za kujifurahisha? Kabisa. Nikuulize swali. Kuna mwingine alifanya hivyo, aliponya watu na hakuchukua pesa? Ndio. Nani? Naamani, kisa cha Naamani. Katika kitabu cha Wafalme, hebu soma. Katika kitabu cha Wafalme, wacha tu tupige kwa kichwa, si watu wanajua ama. Wafalme wa kwanza 5:1-4. Kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa mgonjwa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mgonjwa alikuwa anaitwa Naaman, alikuwa mkuu wa kikosi alafu akamkuta Elijah, si ndio? Ndio. Sasa Elijah akamponya Naaman.
wakati alimponya Naaman, si Naaman alipenda kupatia Elijah pesa. Akamwambia wacha niende nikuje na jeshi na magari yangu tukuletee vitu. Alimwambia aje ulete na uongeze. Alimwambia aje mwalimu kama unakumbuka. Alimwambia uwezo ambao nimekuponya nao si wangu. Ni wa Mungu wa mbingu? Wa mbinguni. Alichukua hata 10? Hakuchukua hata kidogo. Hata 10 hakuchukua. Si ndio mwalimu wangu? Ndio. Sasa swali. He? Na yule mtu alidhimbutu, ule mtu alidhimbutu kuchukua. Si ndio? Acha nielezee tu kidogo. Si kulikuwa na Elijah na alikuwa na mtumishi mwingine alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi aliposikia Elijah amekataa pesa, si Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu, si alikataa. Lakini Gehazi akaona he Elijah anaanzaje kukataa pesa? Si aliki, si wakati walia huyu aliachana na Elijah. Wakati Gehazi waliachana, Elijah akaenda kulala hivyo. Si Gehazi Biblia inasema alipitia njia mlango ya nyuma akaenda akaambia Naamani, Naamani, Elijah amekwambia umpatie ile pesa, si ndio? Aliambiwa aje. Wakati alisimama mbele ya Elijah hivi, Gehazi aliambiwa na Elijah sikia. Kwa sababu umechukua pesa, ugonjwa uliokuwa na Naamani haujatoka katika nyumba yako. Si alilaaniwa? Kwa nini leo watu hawasomaji Biblia mwalimu? Watu wa Mungu, wacha kwa sababu ya nini, maana sijui kama tuko na data za kutosha. Wacha tunge hii somo ni mzuri na mwalimu wangu. Yerusalemu Mungu anasema imejengwa kwa damu, si ndio? Ndio. Na watu wa Mungu Biblia inasema hawanja jengewa. Ezekieli mwalimu wangu, nisomee Ezekieli. Mungu anasema watu wake hawanja jengewa nyumba, boma ili waweze kusimama wakati wata damu. Kwa sababu sasa watu wataweza kusimama aje mwalimu wangu wakati wamefundishwa mafundisho ya uongo, watu hawana kweli, watu wamekataa kweli, watu wamekataa Biblia. Ezekieli mwalimu wangu 13:4. Hebu sikieni watu wa Mungu. Watu wamekataa Biblia wakiwa wanaenda makanisani. Na kwa sababu ndio hii. Watu badala ya kutegemea neno la Mungu wanategemea wachungaji. Yerusalemu leo imejengwa kwa damu. Mwalimu wangu soma sasa Yeremia. Mstari wake ni wa 4. Inasema? Sikia. Israeli. Israeli. Manabii wako wamekuwa kama mbweha. Mahali palipo ukiwa. Amkupanda kwenda mahali palipo bomoka. Wala amkuitengeneza nyumba ya Israeli boma. Amkuitengenezea Israeli boma wapate kusimama vitani katika siku vitani wakati katika siku ya Bwana. Unaona? Mungu anasema Israeli awanja njegewa boma. Boma, wakati tunazungumzia boma ndani ya Biblia ni kuwekwa katika misingi ya kweli. Misingi ya kweli. Boma, yani Biblia katika Waefeso 2:20, Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitu. Sasa Mungu anasema Israeli awanje jengewa boma waweze kupata kusimama wakati wataabu. Maana mwalimu wangu, watu watawezaje kusimama kipindi cha mwisho kama awanje jengewa boma? Itakuwa vigumu. Mwalimu nisomee mafungu mawili tuombe, maana naona hata nini zetu zinaisha. Sijui tutakuja na party tu mwalimu wangu. Ninaomba unisomee Mika 3:3. Mika 3:3, pumzi ya Mungu inasema. Naam. Mnakula nyama? Anza 5 mwalimu wangu. 3:5 Mika. Inasema. Sikia. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaokosesha watu wangu. Bwana asema hivi katika manabii wanaokosesha watu wangu. Kwamba? Hawa umao kwa meno yao. Na kulia amani. Ati wanalia nini? Amani. Wanalia amani, wanahubiria watu mahubiri ya amani, amani, amani na Na mtu yoyote ambaye haweki sadaka, soma usikie. Asiyetia kitu vinywani mwa hawa wachungaji.
Wao humuandalia vita. Ati wao muandalia? Vita. Wao na wanamuandalia vita. Mara wewe si mshiriki wetu, hujatoa sadaka, hujatoa nini. Kwa hivyo Mungu anasema, Mungu anasema, ndio maana Mungu anasema hivi. Sikia mpendo. Mungu anaanda, na hao wachungaji ndio maana amesema, atawakatalia mbali kwa maana wamejituma, hawajatumwa na Mungu. Mwalimu wangu, Jeremia 14:14 mafungu mawili matatu tuombe. Mwalimu wangu, Jeremia chap chap. Jeremia 14, hao ndio wamejituma, Mungu hajawatuma. Waendelea kuamini wachungaji. Soma Biblia mpendwa. Nitakuja kukuonyesha mambo. Mungu akitujalia kesho usikose. Nakuja kukuonyesha mambo sasa tutapiga hatua. La ajabu ni kuonyesha ni nini kinakula dunia. Shida iliyo duniani, wacheni kungoraumu watu wa miraa na pangi na pombe, vitu kama hizo. Yaani kama kuna bangi imefutwa ni ya watu wa makanisa ya madhehebu. Mwalimu wangu, kama ninaongea uongo kweli. Kama kuna watu, mnaona watu wanakunywa pombe, sigara, hao watu hao. Hao watu mnawadharau hao. Watakuja kuingia mbinguni kuliko nyinyi watu wa makanisani. Kwa maana badala ya kulewa ukweli, mnalewa uchungaji. Wachungaji wako na kweli, mchungaji amesema. Wao watu watakuja kuingia mbinguni, mkuje kushangaa sana. Mwalimu wangu, hata tungesoma hiyo. Kwanza nisomee Mathayo 21 mstari wa 32. Unajua nimeona watu wanadharau hao watu wanakula miraa, watu wa bangi, watu wa pombe. Mwalimu wangu, nikuulize swali. Mary Magdalene si alikuwa kahaba? Ndio. Hakuwa na mambo na dini, hati hii dini mchungaji wangu anasema, si ndio? Alikuwa free from dini za watu. Sasa yeye alikuwa kahaba, kwani kuna kahaba anaguanga? Si unaona alikuwa, yaani yeye hakuwa na udhehebu. Aya, soma hiyo 21 mstari wa 32. Watu wa hawa mnawaona hawa wametuzingira hawa. Watakuja kuingia mbinguni kuliko watu wa makanisani. Mwalimu wangu, soma usikie. Inasema. Soma. Je, katika hawa wawili? Biblia inauliza nje katika hawa wana wawili? Ni yupi aliyefanya mapenzi? Ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wakamwambia? Ni yule wa pili. Ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia. Amini nawaambia. Watoza ushuru. Na makahaba. Ati na makahaba. Watatangulia mbele yenu. Kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki. Nyinyi watu wa makanisa msimwamini, lakini watoza ushuru, watu ambao hawakuwa wa dini na makahaba walimwamini. Na hata nyinyi watu wa makanisa, hata mlipoona, amkutubu ili kumwamini. Mwalimu wangu, kwa hivyo watu wanasema ati wewe unakunywa pombe. Watu wanakula hizi vitu. Na nyinyi mnawadharau. Watakuja kuingia mbinguni. Mwalimu wangu, unajua sasa hata kuhubiria mtu wa miraa ni rahisi kuliko kuhubiria mtu wa kanisa fulani. Hawa watu wote wa hii madhehebu, siende uambie mtu toa hiyo kiremba, ni ya uongo. Toa hiyo kiremba. Nani mwapi Biblia inasema watu wafae kiremba? Na kiremba ilivaliwa lini na wakati gani, unaona? Huyo mtu atakubali? Sisi tunaamini na ni uongo. Watu hawataki kutolewa katika uongo wao. Unaona mwalimu wangu? Sasa tunasema hivi mwalimu wangu. Mungu, nataka tusome mafungu mawili kwa yeye mwalimu wangu. Ezekieli mwalimu wangu, wacha tusome mafungu mawili tuombe. Mwalimu wangu, Ezekieli 34:10. Ndio maana Mungu ametoa ahadi ya kwamba hawa wachungaji atawafuta kazi, na amewafuta tayari. Watu wa Mungu wako huku. Hii somo sijui mwalimu wangu, tumeitoa fupi sana, lakini wewe usijali. Mwalimu wangu, soma hiyo Jeremiah Ezekieli 34:10. Inasemaje? Bwana Mungu asema hivi. Mwalimu, sauti maana uko bali. Haya. Inasema. Bwana Mungu asema hivi. Tazama. Mimi ni juu ya wachungaji. Nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao. Nami nitawaachisha hiyo kazi. Ya kuwalisha kondoo. Na wachungaji? Hawatajilisha wenyewe tena. Kumbe, Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao
wasiwe tena na chakula chao. Wasiwe tena chakula cha? Chao. Nani amesema? Mwalimu hiyo andiko utarudia tena. Anza tena. Sikia vizuri usiote mchana. Bwana Mungu asema hivi. Ati Bwana Mungu asema hivi. Tazama. Mimi ni juu ya wachungaji. Nami nitawataka kondoo zangu. Mimi Bwana nitawataka kondoo zangu mikononi mwao. Nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Mungu ameona upungufu wa ajabu. Soma. Nao wachungaji hawatanjilisha tena wao wenyewe. Soma. Nami nitawaokoa kondoo zangu. Nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao. Wasiwe na chakula chao. Wasiwe tena chakula chao. Kwa hivyo kondoo ni chakula cha nani? Cha wachungaji. Mungu amekataa. Maana kwamba ndio. Sasa watu wa Mungu, kwa sababu ninaona 2 minutes zetu hapa ni kama zinaisha, ili somo tutaiweka vizuri tu tukipata nini na tuweze tutaimalizia pale. Wacha tu tuweze kuomba, maana ninaona data zetu zinaisha. Mungu akitujalia kesho tutaweza kulitoa na tuweze kuingia katika mambo nyeti ambayo yanasubua ulimwengu. Mwalimu wangu si unisomee tu andiko moja alafu tuombe. Ingawaje naona wacha tuombe tu, kwa sababu wacha tuombe. Mungu akubariki sana watu wa Mungu, tutegemee Mungu, tusome Biblia, tusinje. Na kwanza Yesu katika Mathayo 14:15 alisema waacheni hao, ni viongozi vipofu, maana hawajui wanavyofanya. Wacha tuweze kuomba mwalimu wangu. Alafu tuweze kumalizia pale kesho. Karibu, tutaweza kuingia sasa katika manda nyeti, na ili tuweze kuona dunia imefika wapi na mambo yapi yanayoendelea sasa hivi leo kwa sababu ya wachungaji. Tunaomba. Baba wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Hakika Baba wetu wa mbinguni, dunia imelewa uasi. Na kwa sababu unasema neno tutakaswe na neno lako, neno lako ndio kweli. Saidia watu wako, watoe mawazo kwa watu, watengemee neno lako vile ilivyo. Tunajua wakati wa zamani, Israeli wa zamani, walikoseshwa na viongozi. Sasa hivi dunia unasema historia ilivyokuwa ya zamani ndio itakuja kujirudia karibuni Yesu utakapokuwa unakuja. Watu wamedanganyika ajabu. Watu hawa wataokolewa na nani Bwana kama sio wewe? Zungumuza nao waweze kusikia sauti yako ukinena nao. Waokoe katika mitego ya wachungaji, maana wao hawafundishi kweli, wanafundisha uongo wa shetani. Na kwa sababu hata wale waliokuwa zamani walitoka katika kweli kwa sababu ya pesa, hata wa leo tunaona wachungaji wengi wametoka katika ile kweli kwa sababu ya pesa. Baba tusaidie, na hili watu wako waokolewe. Hatutaki kuokolewa peke yetu, tunataka kuokolewa na ndugu zetu ambao hawajui hii kweli. Tunalia mchana na usiku tukitaka ya kwamba waweze kuokolewa. Tusaidie tuweze kutoa mawazo yetu kwa wanadamu ambao ni wakufa, na tuweze kuweka mawazo yetu kwako ambao utaishi milele. Tusamee dhambi na makosa yetu, tupatie ushujaa wa kuzungumza maneno haya bila uoga, na kama itatugharimu hata uhai wetu, tuko tayari kwa sababu yako. Tuongoze, neema yako nyingi Bwana itutoshe katika kila namna na kila hatua. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Wapendwa, karibuni sana. Tunafurahi kwa sababu Mungu ametujalia tu, hata kama tumetoa video kidogo tu, ni kwa sababu ya wakati. Mungu atujalie na tutaweza. Mtumishi, karibu sana. Nimeshukuru. Barikiwa sana. Karibuni kesho Mungu akitujalia, na ili tuweze kuingia katika somo lenyewe. Karibuni sana, tawapenda. Chunguzeni maandiko kila siku kama watu wa Beroia. Barikiweni sana. Amina.